sayari yetu inakabiliwa na changamoto za mazingira ambazo hazijawahi kutokea. Mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira na upungufu wa rasilimali vinatishia mizani nyeti ya mifumo yetu ya ekolojia. Uhitaji wa suluhisho bunifu haujawahi kuwa mkubwa kama sasa. Katikati ya changamoto hizi, akili bandia au AI inaibuka kama chombo chenye nguvu cha kuleta mabadiliko chanya. AI, kwa uwezo wake wa kuchambua data nyingi na kubaini mifumo, inatoa fursa ambazo hazijawahi kuonekana za kukabiliana na matatizo changamano ya mazingira na kufungua njia kuelekea mustakabali endelevu zaidi. Kuanzia kuboresha matumizi ya nishati hadi kufuatilia ukataji miti, AI inabadilisha jinsi tunavyokabiliana na masuala ya uendelevu. Mifumo inayoendeshwa na AI inaweza kuchambua data za mazingira, kutabiri mwenendo wa baadaye na kuwezesha maamuzi yenye taarifa zaidi. Kwa kutumia nguvu ya AI, tunaweza kuunda suluhisho bunifu zinazolinda sayari yetu na kuhakikisha mustakabali bora kwa vizazi vijavyo. Uwezo wa AI kuendeleza uendelevu ni mkubwa sana. Kwa kukumbatia miradi inayoendeshwa na AI na kukuza ushirikiano wa kimataifa, tunaweza kufungua suluhisho za mabadiliko na kuunda dunia ambapo maendeleo ya kiteknolojia yanakwenda sambamba na uwajibikaji wa kimazingira. Safari kuelekea mustakabali endelevu inahitaji ushirikiano wa pamoja, na AI ni mshirika mwenye nguvu katika juhudi hii muhimu. Upatikanaji wa maji safi ni haki ya msingi ya binadamu, lakini mamilioni ya watu duniani kote wanakosa rasilimali hii muhimu. AI inachukua jukumu muhimu zaidi na zaidi katika kukabiliana na changamoto hii ya kimataifa kwa kuboresha usimamizi wa maji, kufuatilia ubora wa maji na kutabiri uhaba wa maji. Nchini Kenya, AI inatumika kufuatilia ubora wa maji kwa wakati halisi. Vihisi vilivyowekwa kwenye vyanzo vya maji hukusanya data kuhusu viashiria kama vile pH, ukungu na uwepo wa vichafuzi. Data hii kisha inachambuliwa na algorithm za AI ambazo zinaweza kubaini vyanzo vinavyoweza kusababisha uchafuzi na kuwatahadharisha mamlaka kuchukua hatua stahiki. AI pia inatumika kuboresha mitandao ya usambazaji maji na kupunguza upotevu wa maji unaosababishwa na uvujaji na kutokuwepo kwa ufanisi. Kwa kuchambua data kutoka kwa mita mahiri na vihisi, algorithm za AI zinaweza kubaini mifumo ya matumizi ya maji na kugundua hali zisizo za kawaida ambazo zinaweza kuashiria uvujaji. Taarifa hii inaziwezesha mamlaka za maji kushughulikia uvujaji mapema, kupunguza upotevu wa maji na kuhakikisha upatikanaji wa maji wa uhakika zaidi kwa jamii. Dunia inakabiliwa na janga linaloongezeka la taka. Dampo zimejaa kupita kiasi na uchafuzi wa plastiki unaziba bahari zetu. AI inatoa suluhisho bunifu za kubadilisha usimamizi wa taka na kusaidia mabadiliko kuelekea uchumi wa mzunguko endelevu zaidi. Mifumo inayoendeshwa na AI inatumika kuboresha njia za ukusanyaji taka, kuongeza ufanisi wa uchambuzi na kuhamasisha urejelezaji. Nchini India, ambako usimamizi wa taka ni changamoto kubwa, roboti zinazoendeshwa na AI zinatumika kuchambua vifaa vinavyoweza kurejelewa kutoka kwenye mkusanyiko wa taka mchanganyiko. Roboti hizi zinatumia teknolojia ya kuona kwa kompyuta na algorithm za kujifunza kwa mashine kutambua aina mbalimbali za vifaa, zikichambua plastic, metali, glasi na vitu vingine vinavyoweza kurejelewa kwa usahihi wa ajabu. Teknolojia hii inaongeza kwa kiasi kikubwa viwango vya urejelezaji na inapunguza kiasi cha taka kinachoishia kwenye dampo. Zaidi ya uchambuzi, AI pia inatumika kuboresha njia na ratiba za ukusanyaji taka. Kwa kuchambua data kuhusu mifumo ya uzalishaji taka, hali ya traffic na mambo mengine, algorithm za AI zinaweza kubaini njia bora zaidi kwa malori ya taka, hivyo kupunguza matumizi ya mafuta na utoaji wa hewa chafu. Hii haiokoi gharama tu, bali pia inapunguza athari za kimazingira za shughuli za ukusanyaji taka. Sehemu ya 4: mustakabali wenye matumaini, AI na maendeleo ya nishati mbadala. Mabadiliko ya tabia nchi ni moja ya changamoto kubwa zaidi za wakati wetu, na mabadiliko kuelekea vyanzo safi vya nishati mbadala ni muhimu ili kupunguza athari zake. AI inachukua jukumu muhimu katika kuharakisha mabadiliko haya kwa kuboresha ufanisi wa mifumo ya nishati mbadala na kuwezesha uunganishaji wa vyanzo hivi vya nishati visivyo na uhakika kwenye gridi ya taifa. Nchini Ghana, AI inatumika kuboresha utendaji wa gridi za nishati ya jua. Algorithm za AI zinachambua data za hali ya hewa, utendaji wa paneli za jua na mifumo ya mahitaji ya nishati ili kutabiri uzalishaji na matumizi ya nishati.
Taarifa hii inawawezesha waendeshaji wa gridi kuboresha uhifadhi na usambazaji wa nishati na hivyo kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa uhakika na endelevu. AI pia inatumika kuendeleza gridi za nishati zilizo bora na zenye ufanisi zaidi ambazo zinaweza kuunganisha vyanzo vya nishati mbadala bila matatizo. Gridi hizi mahiri zinatumia AI kusawazisha usambazaji na mahitaji ya nishati kwa wakati halisi, zikirekebisha mtiririko wa nishati kutoka vyanzo mbalimbali ili kuhakikisha uthabiti wa gridi. Hili ni muhimu sana, hasa kadri sehemu ya vyanzo vya nishati mbadala visivyo na uhakika kama vile umeme wa jua na upepo inavyoongezeka. Sehemu ya 5: walinzi wa ardhi, AI kwa ulinzi wa wanyamapori ardhini. Lengo la maendeleo endelevu la 15, maisha ardhini, linakusudia kulinda, kurejesha na kukuza matumizi endelevu ya mifumo ya ekolojia ya ardhini. AI inathibitika kuwa mshirika wa thamani sana katika kufikia lengo hili kwa kufuatilia na kulinda wanyamapori kote duniani. Katika savana ya Afrika, mitego ya kamera inayoendeshwa na AI inabadilisha kabisa ufuatiliaji wa wanyamapori. Mitego hii ya kamera, ikiwa na algoritmi za AI, inaweza kutambua na kuainisha moja kwa moja spishi tofauti kulingana na picha na video. Teknolojia hii inawawezesha wanahifadhi kufuatilia idadi ya wanyama, kuchunguza tabia zao na kugundua vitendo vya ujangili papo hapo. Takwimu zinazokusanywa zinachambuliwa ili kutoa uelewa kuhusu mienendo ya idadi ya wanyama na matumizi ya makazi yao, hivyo kuwezesha mikakati bora zaidi ya uhifadhi. Katika msitu wa mvua wa Amazon, AI inatumika kupambana na ukataji miti haramu. Picha za satellite zikichanganywa na algorithm za AI zinaweza kugundua mabadiliko ya uoto wa misitu kwa usahihi wa hali ya juu. Kwa kutambua shughuli za ukataji miti haramu zinapotokea, mamlaka zinaweza kuchukua hatua haraka kuzuia uharibifu zaidi. Mbinu hii ya kuchukua hatua mapema ni muhimu sana kwa kuhifadhi mojawapo ya mifumo ekolojia muhimu zaidi duniani. AI pia inachukua nafasi katika kulinda spishi zilizo hatarini kutoweka. Nchini India, droni zinazoendeshwa na AI zinatumika kufuatilia mienendo ya tembo na vifaru walio hatarini kutoweka. Droni hizi zinatoa taarifa za papo hapo kuhusu mahali walipo wanyama na kusaidia kuzuia migogoro kati ya binadamu na wanyamapori na kuhakikisha usalama wa wanyama pamoja na jamii za wenyeji. Kuanzia savana za Afrika hadi misitu ya mvua ya Amerika Kusini, AI inasaidia kulinda mifumo ekolojia ya ardhi yenye thamani duniani. Kwa kutumia nguvu ya AI, tunaweza kuunda mustakabali ambapo wanyamapori wanastawi na mandhari yetu ya asili yanahifadhiwa kwa vizazi vijavyo. Sehemu ya 6: AI, walinzi wa kina kirefu, AI kwa uhifadhi wa baharini. Bahari zetu zinakabiliwa na vitisho visivyo na kifani kutoka kwa uchafuzi, uvuvi kupita kiasi na mabadiliko ya tabia nchi. AI inaibuka kama chombo chenye nguvu kwa ajili ya uhifadhi wa baharini, ikituwezesha kufuatilia mifumo ekolojia ya baharini, kufuatilia spishi zilizo hatarini kutoweka na kupambana na shughuli za uvuvi haramu. Droni zinazoendeshwa na AI, roboti wa chini ya maji na programu za utambuzi wa picha zinabadilisha kabisa uwezo wetu wa kulinda bahari zetu. Nchini Indonesia, ambayo ina baadhi ya mifumo ekolojia ya baharini yenye utofauti mkubwa wa viumbe duniani, droni zinazoendeshwa na AI zinatumika kulinda maeneo makubwa ya bahari na kugundua shughuli za uvuvi haramu. Droni hizi zimewekewa kamera zenye uwezo mkubwa wa kuchukua picha na algorithi za AI ambazo zinaweza kutambua vyombo vya uvuvi na kuchambua mienendo yao ili kubaini kama wanavua kihalali. Taarifa hii inapelekwa kwa mamlaka husika na hivyo kuwawezesha kuchukua hatua za haraka dhidi ya shughuli za uvuvi haramu. AI pia inatumika kufuatilia spishi za baharini zilizo hatarini kutoweka na kufuatilia idadi yao. Kwa kuchambua picha na video za chini ya maji zilizokusanywa na magari yanayoendeshwa kwa mbali au magari ya chini ya maji yanayojiendesha yenyewe, algorithm za AI zinaweza kutambua na kuhesabu idadi ya viumbe wa spishi zilizo hatarini kama vile kasa, papa na nyangumi. Takwimu hizi ni muhimu sana kwa juhudi za uhifadhi, kwani zinawawezesha wanasayansi kufuatilia mwenendo wa idadi ya viumbe, kutambua makazi muhimu na kutathmini ufanisi wa hatua za uhifadhi. Sehemu ya 7: umuhimu wa kimataifa wa ushirikiano kwa ajili ya mustakabali endelevu. Changamoto zinazolikabili dunia yetu ni ngumu na zimeunganishwa, hivyo zinahitaji juhudi za pamoja ili kubuni na kutekeleza suluhisho madhubuti.
Ushirikiano wa kimataifa, kubadilishana maarifa na uwazi wa mawazo ni muhimu ili kuongeza athari za AI kwa ajili ya uendelevu. Kwa kufanya kazi pamoja, tunaweza kutumia nguvu ya AI kuunda mustakabali endelevu na wenye usawa zaidi kwa wote. Serikali, taasisi za utafiti na kampuni za teknolojia lazima washirikiane kuunda suluhisho za AI zinazokabiliana na changamoto za uendelevu duniani. Kushirikiana data, utaalamu na mbinu bora kutaharakisha maendeleo na utekelezaji wa suluhisho za AI kwa ajili ya mustakabali endelevu zaidi. Watafiti na wajasiriamali wana fursa za kushirikiana na miradi ya kimataifa na kuhamisha baadhi ya teknolojia hizi katika nchi zao. Wale wanaojifunza jinsi ya kutumia AI na kutumia zana za AI kama inavyopendekezwa kwenye video 1999 za AI Grandad kwenye YouTube na kwenye vitabu vya bure vya lugha nyingi vinavyoweza kupakuliwa kutoka Global AI Solutions, wanaweza kupata fursa ya kushiriki katika shughuli kama hizi. Kwa kukumbatia ushirikiano, kukuza ubunifu na kuhakikisha kwamba AI inatengenezwa na kutumika kwa uwajibikaji, tunaweza kutumia nguvu ya teknolojia hii kuunda mustakabali endelevu na wenye usawa zaidi kwa wote.